Ya kwanza mimi napongeza sana huyu rais wetu wa tano. Huyu William Ruto. Kwa sababu kama si ujasiri wa huyu ushujaa, hata rais mwenyewe Uhuru Kenyatta alikuwa amewachana na hiyo kiti yake mwenyewe. Lakini huyu William Ruto akamkaza, akamwambia uongozi haipeani wa hivyo bure bure. Si mnajua hiyo maneno? Haya, tuanze tuibe hiyo ya Ruto basi. Haya. Haya, asante, ameona, ameona sasa. Kwa hivyo wewe William Ruto, kama sio wewe ulifanya kampeni ya Uhuru Kenyatta, na tunajua mikutano mingi ulikuwa hata unafanya peke yako, tunajua rais wetu hangekalia hiyo kiti. Na wacha niulize hawa watu wetu wa Meru, tunasikizana? Kama William Ruto hangesimama na Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta angekuwa rais? Angekuwa rais? William Ruto kama hangesimama na Uhuru Kenyatta hata urais, najua angeionea kwa view sasa, au sio? Jambo ya, kwa hivyo wewe rais tunakupongeza kwa kukaza yeye na kusimama na yeye hata wakati roho yake ilikuwa inaenda chini. Hata Biblia inasema, afadhali rafiki yule anakupiga kofi kidogo anakuonyesha njia, badala ya yule enemy ambaye anakukiss na nauku chini anakulimalima, au sio? Lakini wewe tunajua wewe ni mungwana, ulisimama na yeye vizuri bila hiyo maneno hawa watu ya uongo wanasema.